Okay. Reaction yako imesha tuni. Game ya leo wenyewe kusema ukweli, game ya leo Gor tumekuwa chini kidogo, but second half around 15 minutes to end match tumecheza poor, tumeimprove baada ya kufunga hiyo bao ya kwanza tukarudi kwa game. Why do you think first half mlikuwa chini? Tumekuwa chini, unajua pia kuna problem Gor, kumekuwa na problem ya place, mambo ya pesa. Sasa wamekuwa na go slow, goal so mambo ya zoezi, so tumekuwa chini, but after hiyo kufunga tu bao ya kwanza hiyo Osi na amefunga, ndio tuka wakarudi sasa wakagain, oh kumbe tuko tunacheza game. Hapo ndio tukarudi kwa game, ndio tukapata tena hiyo bao ya pili. But unafikiri sub ndio imemeka that sub imechukua poa Loasa vile ameingia hapo, at least ime at least imeleta impact kidogo kwa game, ameleta. So this is just Atalanta na wamepanda division this season. You cannot say that they are established sana. So maybe going forward utapatana na timu yenye na uzoefu. Okay, Atalanta usiseme imetoka chini. Atalanta imetoka chini kio imeshinda. So Atalanta is a very good team. Je, mliona walifunga Homeboys away? Na hao ndio wali break unbeaten ya Homeboys. So usiandarate your team. Your team ni team deadly sana. Hata Gor walikuja wakijua game ni ngumu, na but wame lose chances mingi sana. Hii game ilikuwa ya Atalanta. Ni vile tu sasa wame lose chances around chance kama 4 clear goals. So easy points zinakupeleka at least at number 2. Since today KCB wamechapwa na Homeboys ya na Kakamega Homeboys. So uta maintain, is it hard to maintain your position Nazim? Itakuwa hard kidogo. Ya bado hata ukiona little striking ya Gor bado tuko chini. Hatuko poa, Julesa ko chini, wewe Sadoga wako chini. But ni itabidi tu tuwork hard, tuone tukae chini, tulipe CAF ile pesa yao ile ya bani yetu. Then tukishaka chini tupewe chance ya ku recruit wachezaji. Kuna ma strikers wazuri watakuja, but hatuwezi wachukua saa hii ya tuko na ban. So lazima tutafute pesa, hata kama ni harambee, tutaita wakina Raila Ruto hao, tutawaita harambee, tupate pesa tulipe CAF, then tufunguliwe ban, then tu recruit players wengine wageni. So what will be a successful season ya Gor this season? Siwezi kubali. Bado hatuwezi. Hii season si yetu. Ikimaliza namba ngapi ndio utasema this is a successful season? Labda tumalize tu number 2. But 1 ni ngumu. No chance. Sawa. Thank you. Mboma mwenyewe. Sawa. Waambie ni mheshimiwa. Okay, ni mimi ni Mboma Kotheny MCA Babadogo Ward 2022. Babadogo Ward. Mboma subscribe. Sawa, subscribe. Boma Kotheny. Oh, yes? SKL. Skill TV. Subscribe. Skill TV. Sawa. Mta enjoy. Sawa. Thank you. Wazi, mama. Thank you.